Halo, habari wapenzi watazamaji wa channel yako ya Jifunze Kijerumani na Rashman. Leo nimekuja kukamilisha somo la 16 ambalo litakufundisha jinsi gani ya kuweza kutumia accusative katika subject. Sasa katika subject, jinsi gani unaweza kutumia accusative? Utaona leo jinsi ninavyokufahamisha ili uweze kutumia na verbs, vitenzi ambavyo vinakwenda na accusative. Kama ndo kwanza unaangalia channel yako, usisahau kusubscribe channel yako ili uweze kupata kuendelea kupata mafunzo ya Kijerumani na mwalimu wako Rashman. Kaa vizuri ili ujifunze Kijerumani na Rashman. Somo la 15 limekufundisha jinsi ya kukataa negative article. Leo tuendelee mbele. Tunaona vipi jinsi gani ya Kijerumani tutaweza kuongea. Endelea na masomo, utazungumza Kijerumani soon as possible. Kaa vizuri ili uweze kuendelea na masomo. Haya, leo tumeandika hapa Deutsch halafu Kijerumani. Mara nyingi naandika Deutsch peke yake, lakini mtu akiangalia itabidi ajue kwamba Deutsch ni Kijerumani. Haya, kwa hiyo ukiandika Deutsch unamaanisha Kijerumani. Wengi wao wananiuliza, Rashman, ile Dutch au nini? Naambia sio Dutch. Tofautisha baina ya Dutch na Deutsch. Kwa hiyo kama unaangalia channel hii, hapo unajifunza Kijerumani ambacho kinaitwa Deutsch. So Dutch, hii inaitwa Deutsch. Okay, sawa. Tunaendelea mbele jinsi ya kusoma. Tulisoma tulisoma hizi subject zetu ambazo zinaitwa Zubiet. Zubiet, ya? Zubiet. Hizi tulisoma hapa, naweza kaziandika hapa. Sorry, nimeandika huku lakini bora tuziandike hapa hapa. Kwamba kuna ich, kuna du, er zi es, kwa tuandike hapa hapa moja kwa moja, zi na es, alafu hapa tutaandika via, hapa tutaandika ia, na hapa zi kubwa. Sasa hizi ni subject zetu ambazo zinakuwa zinaeleza, kwa mfano ich ni mimi, du ni wewe, er zi es. Er maana yake hii, zi ni she na es ni it. Wewe yeye, mwanamme yeye, mwanamke, na hichi ni kitu. Kwa hiyo via ni sisi, via. Via sind Studenten, sisi ni wanafunzi. Tulisoma kuhusu masuala ya verb to be, verb sein, kusema via sind maana we are. Kwa hiyo ihr seid Studenten, nyinyi ni wanafunzi. Tulisoma hivyo, sie sind Studenten, wao ni wanafunzi. Kwa hiyo hizi ni subject ambazo zinaeleza kitu moja kwa moja. Zinaeleza vipi? Kwa mfano zinaeleza kutenda. Nikisema ich mache das, maana yake nini? I'm doing that, sawa? Ich mache, nafanya, sawa? Du machst, anafanya. Kwa hiyo hizi subject tayari zinaeleza jinsi ya kufanya. Wewe mtenda mwenyewe unatenda. Lakini sasa tunachotaka kusoma leo ni accusative katika hizi subject inakuwaje? Maana yake ni kwa mfano unaulizwa, unamuona, unaonekanwa, yani kwamba ile kitu unachotendewa wewe. Si ndio, eh? Unachotendwa wewe. So unachotendwa, kwa mfano mtu anafanya kitendo cha kukuuliza, maana yeye anakutendea wewe, si ndio? Kwa hiyo mtu anafanya kitendo cha kukuona. He, namuona. Kwa jinsi gani unaweza ukasema namuona yeye? Kwa hiyo yeye haiji tena subject, inakuja object ya accusative. Ni zipi hizo? Tizitizame vizuri, zizingatie, halafu anza kuzitumia leo. Utaona faida yake jinsi gani unaweza kuzungumza Kijerumani kwa haraka. Kwa mfano kama hapa kwenye ich tunakuja tunaandika mich. Mich. Mish. Kwanza naziandika zote, alafu nakutolea mfano moja moja. Utazifahamu mara moja. Kwa hiyo kama du hapa zinaandikwa dish. Sorry. Dish. Bada dish inakuwa dish. Sawa, eh? Hapa na s kati. Tuandike vizuri. Ni muhimu kuandika hapa dish. Sawa, eh? Na z air tunaandika air inakuwa nini? Air inakuwa in. Z anabakia kuwa ile ile Z, na S inabakia kuwa ile ile S. Sawa.
via inakuwa uns, via inakuwa uns, na ia inakuwa oish, oish, na zi kwenye accusative inakuwa zi. Haya, mbona rahisi sana? Jinsi gani huku utatenda, hapo unatendwa, wewe si pia vile vile unatenda? Kwa mfano, nakuona, nakuona, utamwambiaje mtu kwa Kijerumani? Huwezi kutumia du, utatumia dich. Utaangalia mifano inavyokuja. Ah, kwa mfano labda nakuuliza wewe. Haya, utamuulizaje? Huwezi kutumia shefamu, eh? Kwa hiyo ina maana hizi zitakufahamisha wewe jinsi gani ya kuweza kufanya vile vitendo ambavyo unavyovitenda kwa mwenzako, na ndio maana unamtumia hii do. Au niulize mimi. Sasa mimi, unaona? Kwa Kiingereza inakuwa me. So I tena. Me. Hata kwenye lugha nyingine si ndio zipo hizo? Inakuwa me, haiwi I tena. Kwa hiyo hapa ukiulizwa ile me, kwa hiyo ndio mich. Ich inakuwa I, lakini mich inakuwa me. Kwa hiyo do inakuwa you, lakini dish inakuwa you vile vile. Hatuna kwa Kiswahili hatuwezi kuzungumza vitu vingine tofauti. Air inakuwa he, lakini in inakuwa nani? Anakuwa kama him. Si ndio? Him. Kwa hiyo z anakuwa z, she inakuwa ha vile vile, na it inakuwa it. Via uns, kwa mfano kama kwa Kiingereza nasema we, halafu nasema vipi? Us. Tell us, au labda tuseme ask, ask us. So huwezi kusema ask we. We natenda tayari, us inatendewa. Kwa hiyo sisi leo tunasoma hivi vinavyotendewa. Jinsi gani unaweza kutendea na wewe kwa Kijerumani? Haya, sasa tuone mifano yake. Natumai kwamba umefahamu vizuri sana jinsi ya kuweza kuviandika hizi. Tuone mifano yake. Mifano yake ya mwanzo kabisa hapa tuweke hivi. Mifano yake hizi tayari tu ambazo zipo kwenye chat yake. Mifano yake tunaweza tukaiandika hapa. Ukaona mfano wa ish, ukaona mfano wa mish, ukawa hapa. Kwa hiyo labda ni sentence ndogo ili tuweze kufanya utaratibu mzuri. Sasa tuangalie kitu kimoja. Kuna verbs, kuna verbs, vitenzi ambavyo vinakwenda moja kwa moja kwenye accusative, vinagusa hapa watendewa. Kwa mfano, natoa mifano yake. Mfano wa mwanzo, verb hii fragen. Fragen. Nini maana fragen? Ich frage. Nauliza. Frage maana yake to ask. Kwa hiyo wewe ukitaka kuniuliza Rashman, utasema ich frage Rashman. Nakuuliza Rashman. Kwa hiyo kama hujaitia Rashman, utamtia mtu wa hapa. Nakuuliza wewe na muuliza yeye. Kwa hiyo hapa ndio utaweza kuzitumia hizi subject zako. Umefahamu vizuri sana, eh? Kwa hiyo frage ni kuuliza. Kwa hiyo ukikuta neno frage, fragen, verb hii ina maana moja kwa moja inamuuliza mtu kwenye accusative tense. Kwa hiyo fragen, na nyingine labda inaweza kusema kwa mfano zehen, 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 zehen. Nini maana zehen? Zehen maana yake kuona. Unaona zehen? Ich sehe dich, na kuona. So useme ich sehe du, unasema ich sehe dich, na kuona. Kwa hiyo zehen, fragen, hizo verbs ambazo zinakwenda moja kwa moja na accusative. Kwa mfano nyingine, kennen. Kennen. Kennen, kukujua, kumjua mtu, eh? Kujua mtu. Kwa mfano unamjua? Namjua, ananijua, na simjui. Umeona, eh? Jinsi gani tunaweza kutumia verbs zetu tatu tu. Tusitoe verbs nyingi. Tatu ili uweze kufahamu vizuri, nyingine unakuwa unafuatilia kidogo kidogo. Kwa hiyo fragen, zehen, kennen, tutaona mifano yake. Pengine naweza tukatoa verb moja au mbili ili mmoja uimalize wewe. Alafu unaweza ukai comment hapo. Ungekaniandikia hata kwenye nini, message ya FB, Facebook, kijifunze Kijerumani, au unaweza ukaandika kwenye comment yako ya chini ya video, unaweza ukaandika bwana kennen, last masomo yalikuwa kuna mmoja aliyafanya zile zote za kuconjugate, akanitumia, nilifurahi sana. Wengine walifanya vile vile wakanitumia, lakini napenda sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo tuangalie mifano yetu ya fragen. Kwa mfano tunaanza na ich. Kwa mfano hapa mnasema ich frage, ich frage dich, ich
frage dich. Manake nini? Nikisema ich frage dich, manake ninakuuliza wewe. Ich frage dich, nakuuliza. Ah, okay. Sawa, eh? Kwa hiyo ich frage dich, manake nakuuliza. Kwa hiyo nikisema ich frage dich, manake nakuuliza. I'm asking you. Ile you ndio imekuja dich. Tuko pamoja? Haya. Kwa mfano labda sehen. Air, tutatumia air. No, tusitumie sehen, tutumie kennen ndo nzuri. Kennen kujua, namjua, ananijua, sawa eh? Kwa hiyo kennen tunasema air kennt. Air kennt mich. Umeona tulivyotumia eh? Tumetumia mich. Air kennt mich. Maana yake nini? Yeye ananijua mimi. Air kennt mich. Ananijua. He knows me. Sawa eh? Air kennt mich. He knows me. Ananijua. Kwa hiyo air kennt mich maana yake kwamba ananijua. Je, ukitaka kusema tunakujua via kennen dich. Tunakujua. Mfano mwingine huo. Via kennen dich. Tunakujua. Kwa mfano mwingine labda tukisema wananijua. Sie kennen mich. Sie kennen mich. Wananijua. Ah, okay. Wananijua. Sie kennen mich, dass ich Deutsch sprechen kann. Wananijua kwamba mimi naweza kuongea Kijerumani. Maybe Rashman. Kwa hiyo ia ninyi ia kennt mich. Mnanijua. Nauliza, mnanijua? Ia kennt mich. Mnanijua. Kwa hiyo tumeweza kufundishana huko nyuma jinsi ya kuconjugate verben, na hivi ndo unafanya mazoezi ya kuconjugate na kuweza kutumia hizi accusative zako za object katika accusative: mich, dich, ihm, sie, es, uns, euch na sie. Zingatia sana, durusu. Mifano yako imekupa hii jinsi ya kuweza kujua jinsi gani tu unaweza kutumia. Kwa hiyo tutakuja kusoma mbele prepositions, accusative, utakuja kuziona zinavyotumika. Raha raha. Jifunze Kijerumani na Rashman. Natumai umenifahamu vizuri somo lako la 16 hili la kujifunza Kijerumani. Jifunze Kijerumani, ng'arisha maisha yako. Asante sana. Kama ndo kwanza unaangalia channel hii, basi usikose kusubscribe hapo na kulike ili uweze kupata mafunzo yanayofuata. Asante sana.